Nini imekufurahisha? Game ya leo imekuwaje, Emmaculate? Game ya leo imekuwa mzuri, hata tumejisikia sana. As long as tuko na coach. Yeah, anafanya kazi mzuri. 3-0. Ulikuwa una expect ukikuja kwa pitch? Six suspects. Nilikuwa naona kama tutajapo na police. And then nimeona tumeshinda. Big up kwa mafans pia wamesukuma wachezaji. Yeah, wanasukuma. Mm-hmm. Yeah. So unaona utamaliza position gani? Stroke 4. Stroke 4? Yeah. Asante. Yeah.